Hapa ndio nimeacha njia ya kwenda Arusha. Sasa nimechukua barabara ya kuingia kwetu Kenya na Manga. Ingia Arusha, unaingia hivyo. Sasa naingia, nataka kuingia mjini Nairobi. Indo Garamatoni, unasema Garamatoni ya chini ama inaitwa nini? Garamatoni. Garamatoni ya juu. Garamatoni ya juu. Lakini huku kuna sheria, manake tunaambiwa tuende na speed ya 50. Na kwa nini huku mnapenda kutengeneza nyumba hivi? Nyumba kubwa. Nyumba ya biashara. Huku kuna sehemu